Mzee anakuwa simple hivi tu yani. Kabla hata tujasalimiana, kwa simple tu hivi. Na maisha yanaendelea. Unajua ni mdogo wako. Kama sijakosea, ndio. Ni kitu kipi ambacho ushai kumwambia? Unaona mwenyewe anaifuata hiyo njia. Huyu mara kwanza alipokuja kuniona. Nilimsikiliza kwanza kama alivyokutangulia kukuambia kwamba ana feel vibe. Na anamfuata mtu na pia mtu naye anamfeel. Uzuri wake ni kumaanisha kwamba anapokuja yeye anakuja na chanzo kwa nini nimekufuata. Yeye sasa. Anakuja na chanzo kwa nini nimekufuata. Nimekufeel kutokea kitambo, kutokea niko shuleni mpaka sasa hivi. Lakini ningependa kwamba unisikilize mahali fulani. Lakini kuna wakati wanaweza kuja hata wasanii 8-10 lakini ukaja ukafuatwa na mmoja ambaye huyu jambo la kwanza ambalo nimemkubali nalo pia uswahili anao. Unaona? Naam. Yuko vizuri kiswahili chake nini? Mpaka anavyo fanya muziki yake. Nikaja nikaisikiliza nikaona kwamba kamwambia mjamaa uko vizuri. Yeah. Unaona? Nikamfeel pia mimi. Yeah. Lakini akanambia wacha nitatafuta kitu. Nitakuletea. Akanitumia tumia vingine hapo. Nikasikiliza nikawa bado sijapata mzuka wa maana. Bado eh. Nikamwambia jaribu chakachua mambo fulani. Unaona? Ukipata kitu kizuri, wewe nitumie tu. Mimi sina hofu wala usijali. Hapa kazi ipo. Kazi ipo. Nakuelewa. Kibarua kujituma tu. Naam. Unielewa? Nakuelewa. Jamaa vizuri tu. Siku zingine akanitumia instrument. Nikamwambia hapo umeweza. Akarudi tena. Mombasa. Uje kunifuata nyumbani kwangu kabisa. Kamwekea ile tukasikiliza fresh nikamwambia wewe ukiondoka hivi. Basi kesho nitakuonyesha kutibu wasiwasi wako utakuwa umeto. Umetoka. Lakini hajaamini alilala bado WhatsApp ana text. Vipi buda? Vipi nakwaje? Umelala. Yes, umeelewa sasa tena ni mzazi ni baadhi ya watu ambao wanajua kitu ambacho kinafanyika kwenye game. Kwa hiyo inabidi kuwe na wasiwasi na mcheck kama amekubali au hajakubali. Sasa nikamwa mwenyewe pia ikabidi sasa pia nipige self flat. Nikamwambia unaniona kwenye yani attention ambayo niko nayo sasa hivi. Alafu nikamtumia na voice kabisa akaniambia wa kitu kwa serious kweli. Siku pili yake mjamaa akamind nini? Akaona hatutachelewa tena. Twende zetu studio. Tukaenda studio. Kaweka mistari nini kila kitu. Nikatengeneza vizuri. Naam. Kaambia sawa. Wacha kazi ikuwe kazi sasa. Naam. Lakini nimempenda pia mwenyewe pia. Yuko vizuri alafu ni mtu bidii sio mtu tu wa kukaa. Ni mtu bidii. Hivi Desian umelearn kitu gani kutoka kwake Chikuzee? Nimelearn vitu mingi sana. Kwanza in term of music business, vile unajihandle. Kwa hiyo ina hiyo umeishi nayo kabisa, ndio. Pia ameni plug Mombasa. Unajua hiyo ngoma ilikuwa top chart radio zote Mombasa. Kwa watu walikusikiliza sana. Walinisikiza sana wasemaji. Inabidi umtafutie kitu bwana. Au Chikuzee unasemaje hapa? Au fresh tu ulishafanya vya kwako. Akiona sawa fresh. Yaani kitu kimoja mimi wanapenda. Mimi wanapenda sana mtu kama anajihangaikia. So wasikatai kwa jambo lolote ambalo atakuwa. Naam. Unajua mtu kitambo atoke mbali mahali mbali alafu aje kutafute mpaka kupate. Yeah. Wakati mimi mwenyewe ni mtu kuhangaika tu. Vinchi vya watu nenda kutulia nini kutafuta mambo yangu fulani fulani. Lakini amenisakanya mpaka siku namkuta mimi niko Mombasa. Kesho yake ndio huyo. Kaambia mjamaa una bidii, hivyo ndio kimwambia ni una bidii sana. Na sije nikasema sitakukosea kwa sababu umenitafuta muda mrefu acha nikutibu. Naam. Nakubali. Siku zote inakuwa hivyo. Hivi sasa hivi umetoka Mombasa kabisa uko Nairobi au una change? Mimi ni mtu ambaye naingia Nairobi, natoka. Unaona? Umekuja media tu. Inabidi lakini hapo nyuma umekuwa kama
sijui kwa upande wangu naiona kama haukuwa active sana. Yaani naweza kusema kwamba huu mwaka sasa ndio kazi zangu nafungulia sasa. Huu mwaka kwa sababu mwezi jana hapo kidogo kuna nini kimbunga fulani imekuja ikanipiga nini mambo fulani, nikaona kwamba wacha kidogo nitulie. Nishe mpira kwa kipa kwanza, ujipange Najua kwanza hakuna kitu kingine utakimbilia. Utaanza kukimbilia kwanza kuweka familia vizuri kwanza. Alafu muziki ustop. Maana kwa sababu hiyo ni kitu ambacho ni passion yako uko nayo. Kweli. Unaweza tu ukienda mahali popote pale unakuwa unaihangaikia na unaifanya kwa sababu muziki nimeanza kitambo na ni watu wengi sana wananijua. Wengine hata walikuwa wanaenda mashule. Unaona? Mimi bado mimi nafanya muziki. Unaona? Sasa niseme kwamba ninakuja hapa mtu ataniona ndio ni bwa mdogo, lakini udogo wangu nimeutumia vizuri mpaka sasa hivi nimekuwa kama mtu mzima. Tuseme watu wanakuwa ni maisha, unajua alafu kubwa ni kungojana. Kweli. Kitu kama hicho. Yaani mimi nimependa sana muziki sababu muziki umenifanya nikuwe mtu mwingine wa maana sana mpaka sasa hivi. Yani mimi naweza kutokea mahali nikaona ni hata kama nimenyamaza miaka mingapi kuna bado watu ambao wanajua thamani yako, si ndio? Yani bado yani nakuwa mtu yani nikitokea sehemu. So unakuta muziki kuwasha inakuwa ngumu. Haiwezekani. Siwezi. Yani mimi natamani sana, kwa sababu ya muda natamani sana tukipata muda nzuri. Ndiyo. Rejea bwana, mimi na maswali mengi sana ambayo unafaa kujibu. Lakini kwa sababu ya muda inabidi tumalize tu, yani naona mida yetu imetoka kabisa. Lakini niko sure Dezi ana jambo la kuongezea tukimalizia, lakini pia wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuja wamekuja na mitindo tofauti ambayo haikuwepo zamani, naweza nikasema au wame modify, na unaweza kaambia maneno tu ya mwisho kutoka kwako. Ndiyo. Yeah. Kwa sasa hivi. Mimi naweza nikasema kwamba muziki ni bidii kama vile ambavyo tumeuanza. Naweza kusema kwamba wenyewe wahenga wanakuambia unapovulia nguo basi sharti uyaoge. Usijaribu ya kushinda nguvu. Nakuelewa. Unaona? Akikushinda nguvu ujue wewe ndio umeenda hivyo. Naam. Mimi naweza nikamwambia kitu kama hicho, maana kwa sababu nawapenda sana wote walokuja kwenye muziki. Na nawapenda tu waige watu wanaowapenda zaidi ili wafike mbali. Yaani simple tu hivyo. Kawaida.